Basi wapendwa, kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo, na ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu kwamba tumefika siku ya leo na kwamba tumekusanyika hapa kulisikiliza neno lake. Si jambo la kawaida, nataka ujue hilo. Na kwa hivyo kwa muda huu nashukuru walimu ambao wametangulia, kipindi cha afya, baadaye kipindi cha familia, na naamini mahali popote ulipo unasikia sauti ya Mungu ikizidi kuzungumza nawe kuhusu afya yako na hata kuhusu familia yako. Na nataka ujue ya kwamba mpango wa Mungu ni kwamba anataka tuishi vizuri, tuishi kwa amani katika familia zetu na tuwe na afya njema. Na sasa tunataka kuingia katika uchambuzi wa Biblia ili kuweza kujua zaidi mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia, lengo letu kuu ni kumjua Mwenyezi Mungu na kujua mapenzi yake. Ningependa tuweze kuomba ili tukaanze kipindi chetu. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, Bwana, tumekuja kwako wakati huu kwa maana tuna wingi wa shukrani katika nyoyo zetu. Tungependa sana uweze kutufundisha njia zako, uweze kutufundisha upendo wako, ili kupitia hilo tuweze kuchongea karibu nawe. Bwana, naomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu uweze kunena. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Basi ninaendeleza somo ambalo tulikuwa tumelianza hapo juzi la kumjua Mwenyezi Mungu. Na fungu letu kuu katika uchambuzi wa Biblia ni kile kitabu cha Yohana 17 mstari wake wa 3. Kitabu ni cha Yohana 17 mstari wa 3. Biblia inasema namna gani? 17 mstari wa 3, kitabu cha Yohana. Soma. 17:23. 17:3. 17:3. Twende. Biblia inasema, soma. Na uzima wa milele ndio huu. Sasa sikiliza, huyu ni Yesu anasema, anatupatia siri ya uzima wa milele. Kwa hivyo wanadamu wote walio chini ya jua kwamba siri ya uzima wa milele ndiyo hii. Gani? Wakujue wewe. Kitu ya kwanza, wamjue Mwenyezi Mungu, Mungu wa pekee wa kweli. Twende. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo hiyo ndiyo siri. Wamjue Mungu wa pekee wa kweli. Ndiyo. Na Kristo aliyemtuma. Kwa hivyo mpendwa, mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba tuweze kumjua yeye. Kwa maana katika kumjua Mungu tunapata uzima wa milele. Katika kumjua Mungu tunapata amani. Kitabu ni cha Ayubu 22:21. Kitabu ni cha Ayubu 22 mstari wa 21. Biblos inasema namna gani? 22:21. Biblos inasema, twende. Mjue sana Mungu. Sasa Ayubu anasema mjue nini? Mjue sana Mungu. Kwa hivyo anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumbe ukitaka kuwa na amani kwa maisha yako fanya nini? Mjue Mungu sana Mungu. Twende. Ndivyo mema yatakavyokujia. Hata ili mema ya kujie katika ulimwengu huu wa taabu, mjue sana Mungu. Na hata kumjua Mungu kuna kuletea amani katika moyo. Na ndiyo maana mzigo wangu ama my burden kwa wiki hizi mbili ni kuweza kuwaletea ama kuwajulisha Mungu ili kwamba muweze kuwa na amani. Bwana asifiwe. Amina. Na kwa hivyo tutaendelea kuangalia kutoka jana mahali tuliangalia. Tukasema kwamba Mungu amefunuliwa katika njia mbili. Ya kwanza alifunuliwa na manabii. Alijifunua kwa manabii, wakamfunua kwa wanadamu. Na pia alipomaliza Yesu Kristo naye hakakuja kumfunua Baba. Kitabu kile cha Waebrania 1 mstari wa 1. Kitabu ni cha Waebrania. Kitabu ni cha Waebrania 1 mstari wa 1.
Biblia inasema namna gani? Neno la Mungu linasema, Wacha liseme. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Sasa Mungu ambaye alisema zamani pamoja na baba zetu kwa njia gani? Katika manabii. Kumbe alisema katika manabii. Kwa sehemu nyingi. Twende. Na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Katika siku hizi za mwisho amesema na sisi katika mwana. Aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Asanti sana. Kwa hivyo kupitia kwa mwana tunaweza kumjua Baba, kwa maana Mungu alijifunua kwa manabii, alafu amejifunua kwetu kupitia mwana. Kweli. Na kwa hivyo tukaona manabii waliandika Agano la Kale, kwa maana ukiangalia kitabu cha Mwanzo, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Vyote vimeandikwa na manabii. Vyote. Na sasa ndio maana vinaitwa Torati na manabii, sivyo? Ndivyo. Kile kitabu cha Waefeso 2:20. Waefeso 2:20. Na kwa hivyo wale manabii walipoandika vile vitabu waliandika, ndivyo hivyo vinatengeneza Agano la Kale. Swali ni je, Agano Jipya iko na sehemu gani? Nikawaambia Yesu ni tabia ya Yesu ni Mungu aliyefunuliwa. Kweli. Na Yesu amefunuliwa ama imeandikwa kumhusu katika Injili, si ndio? Kweli. Injili iko na kitabu gani? Mathayo, Luka, Marko, Luka, alafu na Yohana. Kwa hivyo ndio vitabu vya Injili vinavyomfunua Yesu na ambaye sasa ana tabia ya Mwenyezi Mungu. Kweli. Na sasa ukisoma ile Waefeso 2:20 inasema namna gani? Neno lasema, twende, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hivyo ukisikia anasema tumejengwa kwa misingi ya nini? Ya mitume. Kwa hivyo imani ya kweli, nisikilize vizuri, imani ya kweli kumhusu Mwenyezi Mungu imejengwa juu ya msingi wa maandiko ya nani? Ya mitume. Ya manabii na nani? Na mitume. Mitume waliandika vitabu vya Injili. Kweli. Na pia wakaandika nyaraka, si ndio? Kweli. Na kwa hivyo hawa ndio ambao wanamfunua Mungu na wameandika Biblia, si ndio? Ndio. Alafu sasa malizia chini. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo Yesu ndiye jiwe kuu la nini? La pembeni. Kwa hivyo in other words tunasema kwamba Christ is the center of the scriptures. Amen. Yaani Yesu ndiye nini? Lengo la maandiko yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Na kwa hivyo Mungu anafunuliwa katika maandiko, na tukaona haya maandiko yanayomfunua Mungu ndiyo yanayotuhekimisha kupata wokovu. Kitabu kile cha waraka wa pili wa Timotheo 3:15 hadi 17. Waraka wa pili kwa Timotheo 3:14 yani 15 hadi 17. Soma 4:15. 3:15 kunradhi, 3:15. 3:15. Timotheo wa pili. Soma. Biblia inasema, twende, na ya kuwa tangu utoto. Sasa sikiliza, anasema ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Kumbe wameyajua maandiko nini? Matakatifu. Kwa hivyo Timotheo pia aliweza kufunzwa na nyanya yake aliyekuwa anaitwa Lois, si ndio? Kweli. Akafundishwa maandiko matakatifu. Kazi yake ni gani? Twende. Ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu. Kwa hivyo maandiko yanatuhekimisha tupate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa maana twende. Kila andiko lenye pumzi la Mungu lafanya nini? Lafaa kwa mafundisho na nini? Na kwa kuwaonya watu makosa yao na nini? Na kwa kuwaongoza na kufanya nini? Na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, ili apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo basi haya maandiko ndiyo yanayotuelekeza na ndiyo ambayo yanatuonya na kuturekebisha. Kweli. Ili tuwe wakamilifu, sivyo? Ndivyo. Na kwa hivyo hapa haya maandiko ndiyo ambayo yanaweza kuwaongoza na kuwaelekeza wanadamu wanapoishi katika ulimwengu huu, kwa maana ni Mungu anayezungumza nasi, si ndio? Ndio. Kwa hivyo unaposoma Biblia ni Mungu
anayezungumza nasi. Sasa huyu Mungu ambaye ninamzungumzia, jana niliwaambia ya kwamba yeye ana kiti chake cha enzi, si ndio? Ndio. Sasa hapo ningependa tushikilie, ndipo tuendelee siku ya leo. Kitabu kile ni cha Zaburi 103 mstari wake wa 19. Kuna watu wanasema kwamba hakuna Mungu mbinguni, ama Mungu ako hapa na hapa na mambo kama hayo. Je, Mungu anakaa wapi? Twende Zaburi 103 mstari wake wa 19. Soma. Biblia inasema, twende. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Yaani Bwana ameweka kiti chake cha enzi wapi? Mbinguni. Kwa hivyo Mungu ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Yeah. Ehe. Na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Na ufalme wake wa mbinguni ndio unatawala vitu vingapi? Vitu vyote. Vya Wakristo peke yao? La. Vitu vyote. Kwa hivyo dunia mzima anayetawala, dunia hii iko na mfalme na iko na mwenyewe, si ndio? Sasa huyo mwenyewe ambaye ni mfalme anayetawala vitu hivi vyote ni nani? Ni Mungu. Na huyu Mungu mwenyezi ako na kiti chake cha enzi ama headquarters zake ambazo ni wapi? Mbinguni. Ambazo ni mbinguni. Na kwa hivyo maandiko yanazidi kutufunulia huyu Mungu ni nani. Na kitu cha kwanza inatufunulia katika Mwanzo kuhusu Mwenyezi Mungu. Yaani Biblia inapoanza kuandikwa, kitu cha kwanza tunafunuliwa kuhusu Mungu ni kwamba yeye ni muumbaji. Kitabu cha Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1. Kitabu cha Mwanzo 1:1. Nasema, twende. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo nani? Mungu. Alifanya nini? Aliziumba. Umesikia hapo ikisema kwamba nchi ilibadilika kwa miaka milioni? La, mwalimu. Biblia imesema hapo mwanzo nini? Mungu. Kwa hivyo vitu ambavyo viko katika ulimwengu huu si kwamba vimetokea by accident. Kweli. Vitu hivi vimewekwa pale. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alifanya nini? Aliziumba mbingu na nchi. Twende. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu. Twende. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hivyo hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nataka muelewe hili. Kitu cha kwanza tunafunuliwa kuhusu Mwenyezi Mungu katika maandiko. Tunafunuliwa ya kwamba Mungu ni nini? Ni muumbaji. Na hili nataka tulithibitishe kwa maana tumeona kwamba Biblia inastahili kwa mafundisho, si ndio? Ndio. Kwa hivyo tunataka tuthibitishe kwa hiyo Biblia ya kwamba ulimwengu ama dunia iliumbwa na Mwenyezi Mungu. Na haikuumbwa ama haikutokea by accident vile wengine wanavyoamini. Kitabu kile cha Zaburi 33 mstari wa 6. Zaburi 33 mstari wa 6, kitabu cha Zaburi. Inasema namna gani? Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Biblia inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Twende. Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa pumzi ya kinywa chake jeshi lake lote mbinguni lilifanyika. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu. Kwa hivyo akakusanya maji mahali pamoja chungu chungu. Viweka vilindi katika gala. Akaweka vilindi katika gala. Tuendelee. Nchi yote na imwogope Bwana. Wote wakao duniani na wamche. Na wamche Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alisema ikawa. Maana yeye alitamka hivi na vyote vikafanya nini? Vikawa. Yani hizo, kumbuka niliwaambia kwamba Mungu ni mwenye nguvu. Na mbinguni na hata duniani hakuna aliye na nguvu ama mamlaka kumshinda nani? Mungu. Kwa maana wewe ukiongea kitu kinaweza kuwa kweli? Hakikui. Haiwezi. Kwa hivyo anayesema na ikawa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye muumbaji, si ndio? Ndio, mwalimu. Isaya anatuambia nini kuhusu Mwenyezi Mungu? Kitabu ni cha Isaya 44:24. Isaya anatuambia muumbaji ni nani? Tuende kazi. 24.
Ni 44 mstari wa 24. Biblia inasema, wacha iseme, Bwana mkombozi wako. Bwana nani? Mkombozi wako. Twende. Yeye aliyekuumba tumboni. Yeye ndiye anayefanya nini? Aliyekuumba tumboni. Ujue kama kuna kitu ambacho kinachanganya wanasayansi, ni vile ambavyo mtoto anavyoumbwa katika tumbo la nani? La mama yake. Hiyo ndio kitu inawasumbua sana, lakini Biblia inatuambia ya kwamba anayefanya kazi ile, it is not natural ati kwamba ni hivyo tu. Kuna yule anayemfinyanga yule mtoto tumboni. Anayefanya kazi ile ni nani? Twende. Asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote. Yeye ndiye amefanya vitu vingapi? Vyote. Alafu nizitandae mbingu peke yangu. Yeye amezitandaa mbingu peke yake. Nienezae nchi. Ameeneza nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Kwa hivyo anasema nani tunatoshana na yeye? Hivyo ndivyo anavyouliza. Hiyo Isaya 45:12. 45:12 linasema namna gani? Linasema, twende, mimi nimeiumba dunia. Kwa hivyo Mungu na tena yeye anatoa ushahidi akiambia wale wanadamu wanaoleta maneno mengine ya kwamba hati dunia sijui ilitokea sijui wapi. Anasema yeye ndiye ameumba nini? Dunia. Alafu nimemhuluku mwanadamu juu yake. Yeye akamhuluku mwanadamu juu ya dunia. Mimi naam, mikono yangu mimi imezitanda mbingu. Kwa hivyo mkono wa Mungu ndiye ambaye imetanda nini? Mbingu. Na jeshi lake lote nimeliamuru. Na hata jeshi lake lote yeye ndiye amefanya nini? Ameamuru. Ayubu yeye anasema nini kuhusu Mungu? Kitabu cha Ayubu 38 kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza Ayubu inasema, twende. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, sikiliza vile anaambia Ayubu. Ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Twende. Basi jifunge viuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno. Kwa maana Mungu akamwambia Ayubu, nitakuuliza neno gani? Nawe niambie. Twende. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Sasa anamuuliza Ayubu, wewe mwanadamu na wengine wengi, si ndio? Wewe mwanadamu ulikuwa wapi nilipokuwa naweka misingi ya nini? Ya nchi. Kumbe hii dunia iko na misingi. Na aliyeweka misingi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo injinia wa kwanza wa hii dunia ni Mungu. Anauliza, ulikuwa wapi nikiweka misingi ya ulimwengu? Twende. Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Sasa sema kama una ufahamu. Alafu ni nani aliyeamrisha vipimo vyake? Mpaka kumbe hii dunia iko na vipimo. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Hakuumba tu hivi dunia hivi shagla bagla. Hii dunia ilikuwa na vipimo. Alafu au nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni? Kwa hivyo hata Mungu ndiye aliyeweka jiwe la pembeni, yaani kumaanisha kwamba yeye ndiye aliyeweka msingi wa dunia hii, si ndio? Na kwa hivyo hakuna mtu mwingine ila Mungu ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Kwa hivyo tabia ya kwanza ya Mungu inayodhihirishwa kwa Biblia ni kwamba yeye ni muumbaji. Hilo mlijue vizuri. Twende kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Paulo anapozungumza, yeye anasema nani aliumba dunia? Matendo 17 mstari wake anzia 24. Matendo ya Mitume 17:24. Neno lasema, twende. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Ati nani? Mungu alifanya nini? Aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Alafu yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Yeye ndiye Bwana wa mbingu na nchi. Hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Achia hapo. Kwa hivyo Mungu ndiye aliyetengeneza ulimwengu kwa mikono yake. Kwa hivyo kwa nguvu zake aliweza kuumba ulimwengu mzima. Amina. Sasa Mungu alipoumba ulimwengu, je, kinachoshikilia, ujue wanasayansi wanasema ya kwamba ulimwengu umeshikiliwa na nguvu za kisayansi, physical the laws of physics, si ndio? Ndio. Kwamba wanasema hizo nguvu ndizo ambazo zinashikilia dunia, na huwa wanasema kwamba
hizo nguvu, mfano gravity, wanasema ipungue hata kidogo hivi, hii dunia itafanya nini? Tanguka. Itapasuka vipande vipande. Sasa hiyo nguvu ambayo wanasayansi wanaita gravity, hiyo nguvu ni gani inaoshikilia dunia iwe jinsi ilivyo? Wakolosai ni 1, Wakolosai 1:16 hadi 17. 16:17 inasema, twende. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Katika Kristo vitu vyote vilifanya nini? Viliumbwa. Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Twende. Vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hivyo kwa vile vinaonekana na visivyoonekana, vyote viliumbwa kupitia yeye. Ikiwa ni vitu vya enzi, twende, au usultani, au enzi, au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa asili yake. Tuendelee. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Naye amekuwapo kabla ya vitu vyote. Na vitu vyote hushikana katika yeye. Hebu rudia tena. Na vitu vyote hushikana katika yeye. Yaani vitu vyote, hii dunia imeshikana kupitia kwa nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hivyo kinachoshikilia dunia hii sasa hivi ni nguvu za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni Mungu ameshikilia dunia. Amina. Si kwamba ni zile sheria wanazosema. Ile nguvu ni nguvu na uweza wa nani? Wa Mungu. Wa Mwenyezi Mungu ndio unaoshikilia dunia hii. Kwa hivyo basi tumeweza kuona tabia ya kwanza inayofunuliwa kuhusu Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye ni muumbaji. Naam. Sasa kitu kingine ambacho ningependa tuweze kusoma katika Biblia ni kwamba huyu Mungu kwa sababu ni muumbaji, kuna sehemu 2 alizoziumba, si ndio? Ndio mwalimu. Sasa Biblia inatamka, inasema ya kwamba aliumba mbingu na nini? Na nchi. Kuna mbingu kuna mbingu ya 3, si ndio? Ndio mwalimu. Mahali tuliona ameweka kiti chake cha nini? Cha enzi. Cha enzi. Hebu rudi katika kile kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 19 hadi 20. Zaburi 103 mstari wa 19 uteremke hadi 20 hadi 21. Twende. Inasema, wacha iseme. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kwa hivyo Mungu ako na ufalme ambao unatawala vitu vyote. Alafu mhimidini Bwana enyi malaika zake. Kwa hivyo unasikia akiwaambia malaika kwamba muhimidini Bwana enyi malaika zake. Hii sasa inaleta swali lingine. Ujue kwa vile ambavyo tunaona aliumba duniani, hakuna kiumbe tunajua anaitwa malaika, si ndio? Ndio mwalimu. Lakini tunasikia kuna kiumbe anatajwa pale, anaambiwa muhimidi Bwana ambaye ni malaika. Twende. Ninyi mlio hodari. Kumbe hao malaika ni hodari, tendao neno lake. Mkisikiliza sauti ya neno lake. Mkisikiliza sauti ya neno lake. Mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote. Ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Achia hapo, asanti sana. Na kwa hivyo kuna viumbe ambao wanaletwa katika picha na ambao ni malaika. Na hawa viumbe waliumbwa pia na Mungu. Rudi katika ile Wakolosai 1:16 ili niweze kuwaelezea kidogo kuhusu Mungu, kuhusu uumbaji wa Mungu wa malaika na viumbe vya mbinguni. Twende. Nasema, twende. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo Biblia inasema katika Yesu vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hivyo kuna vile vinavyoonekana na kuna vile havifanyi nini? Havionekani. Na unasikia viliumbwa vya mbinguni na vya wapi? Vya nchi. Na umesikia hao malaika wako wapi? Wako mbinguni, si ndio? Na kwa hivyo kumaanisha pia waliumbwa. Si kwamba walikuwa na Mungu tangu milele, si ndio? Aliyekuwa na Mungu tangu milele ni Kristo. Lakini hawa malaika waliumbwa kupitia kwa nani? Kwa Kristo. Hawa malaika ni akina nani? Na waliumbwa kwa njia gani? Kitabu kile cha Waebrania, ama tuanzie Zaburi. Kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 4. 104 mstari wa 4 inasema namna gani? Inasema, twende.
huwafanya malaika zake kuwa pepo. Kwa hivyo Mungu ujue kuwafanya ni kuwaumba, si ndio? Kwa hivyo malaika walifanywa vile ambavyo mwanadamu alifanywa kutoka kwa mafumbi ya ardhi. Malaika walipofanywa, Biblia inasema walifanywa kuwa nini? Pepo. Na watumishi wake kuwa moto wa miali. Na walipoumbwa wao sasa ni watumishi wa nani? Wa Mungu, na wakafanywa kuwa miali, yaani kwamba they shine with the glory. Miali ni glory. Na kwa hivyo hawa malaika waliumbwa wakiwa kama pepo. Kitabu cha Waebrania 1:7. Kitabu ni cha Waebrania 1:7. Inasema namna gani? Inasema na kwa habari za malaika asema, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo. Kwa hivyo kwa habari za malaika, kuhusu malaika, aliwaumba malaika kuwa pepo, yani they are spirits, si ndio? Yani pepo imaanishi, tulisema pepo imaanishi nguvu fulani. Tunaelewana? Kwa hivyo hata ingawa waliumbwa wakiwa kama pepo, wako pia na nafsi. Bwana asifiwe. Wako na nini? Nafsi. Na ndio maana malaika wako mpaka na majina. Ukisoma utapata kuna malaika anaitwa Gabrieli, si ndio? Kuna malaika wanaitwa kwa majina. Kwa hivyo kumaanisha wako na nafsi. Na hawa malaika wanaitwa watumishi wa nani? Wa Mungu. Na waliumbwa kama pepo. Swali tunalojiuliza, je, hawa malaika waliumbwa kabla ya umbaji wa mwanadamu ama baada ya umbaji wa mwanadamu? Kitabu cha Ayubu 38 mstari wake wa 7. Mstari wa 7. Sasa kumbuka hiyo 38 ni ile yenye tulisoma Ayubu, Mungu akimuuliza ulikuwa wapi nikiweka misingi ya nini? Ya dunia. Alafu kwenda chini. Mstari wa 7 inasema, soma. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja. Sasa anasema hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja. Na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Na wana wa Mungu walipopiga kelele za nini? Za furaha. Za furaha. Sasa hapa tunapata malaika wakiashiriwa na majina mawili. Ama wakizungumziwa kwa majina mawili. La kwanza wanaitwa nyota, si ndio? La pili wanaitwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Sasa tuangalie, je, ni ukweli kwamba nyota ni malaika? Kitabu kile cha Ufunuo 1:20. Ufunuo 1:20. Inasema siri ya zile nyota 7 ulizoziona katika mkono wangu wa kuume. Kumbe siri ya nyota 7 alizoziona ni nini? Na ya vile vinara 7 vya dhahabu. Twende. Zile nyota 7 ni malaika wa yale makanisa 7. Kumbe zile nyota ni malaika, si ndio? Ndio mwalimu. Ni malaika. Kwa hivyo nyota inaashiria nini? Malaika. Kwa hivyo Biblia inaposema nyota walipoimba ama zilipoimba, inaashiria nani? Malaika. Inaashiria malaika, kwa maana hii nyota unayoona mbinguni ile haina uhai, si ndio? Kwa hivyo iliyo na uhai wa kuimba ni malaika. Sasa kitu kingine cha kuonyesha malaika wako na nafsi, kitabu cha Ufunuo 19:10, kuonyesha malaika wako na nafsi. Kitabu hicho cha Ufunuo 19 mstari wa 10. Na kwamba pia wao wako na akili zao, wanaweza fanya uamuzi, wanaweza penda. Tunaelewana kweli? Kweli. Haya, tusome inasema namna gani? Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, namna gani? Angalia, sifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo ule malaika akamwambia usinisujudie. Ujue Yohana alipoona malaika kwa jonzi, akaona vile anang'aa na utukufu, akasema huyu ni Mungu huyu. Kwa hivyo alipotaka kumwabudu, yule malaika akamwambia hapana, mimi ni mjoli pamoja na nani? Na nyinyi, ama wa ndugu nani? Malaika. Kumaanisha ukiweka malaika na mwanadamu, nani mkuu kuliko mwingine? Malaika. Malaika. Lakini tutakuja kujifunza vile ambavyo Yesu Kristo alituinua. Na kwa hivyo wapendwa, malaika waliumbwa wakiwa na uwezo kuliko wanadamu. Na nataka ujue ya kwamba hawa malaika walipoumbwa
waliumbwa wakiwa kama pepo. Swali, unaweza ona pepo? La. Pepo huwezi ona, si ndio? Huwezi muona pepo. Huwezi muona pepo, lakini yeye anaweza kuona, si ndio? Kweli. Kitu kingine, pepo anaweza chukua hali ya kitu chochote ama kitu chochote. Wacha niseme hivyo, sawa sawa? Sawa. Haya, kwa sababu ya muda tuangalie hawa malaika walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Waliumbwa wangapi, si ndio? Ndio. Kitabu kile ni cha Waibrania. Wacha Paulo atueleze. Waibrania 12:22. 22 inasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni, twende, na mji wa Mungu aliye hai, soma, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Kwa hivyo Mungu alipoumba malaika, Biblia inasema aliumba majeshi. Tunaelewana kweli? Ndio. Hii ni ngeli ya gani? Vikundi, si ndio? Majeshi inamaanisha nini? Wengi. Kwa hivyo aliweza kuumba malaika, majeshi ya malaika elfu nyingi. Ujue lugha ya Biblia ya zamani ilikuwa maximum ilikuwa 1000. Hiyo ndio lugha ya kifedha iliyokuwa juu kabisa, si kama sasa tumefika hadi trilioni. Kwa hivyo Paulo angeandika wakati huu angesema aliyeumba malaika trilioni, si ndio? Ndio. Haya, Danieli naye anasema hao malaika ni wangapi? Danieli 7 mstari wake ni wa 10. Danieli 7:10. Anzia 9 ili waweze kupata kinachoendelea. Soma. 9 inasema, twende, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa. Soma. Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Alafu mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Twende. Na nywele zake za kichwa chake kama sufu safi. Alafu kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto. Na gurudumu zake moto uwakao. Haya. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia. Maelfu wakafanya nini? Wakamtumikia. Kwa hivyo maelfu wakamtumikia. Hao ni nani? Ni malaika, si ndio? Sasa ningependa tuende pia Ufunuo 5 mstari wa 11 tuweze kuona pia Yohana anasema nini. Yohana wa Ufunuo anasema nini kuhusu malaika ambao Mungu aliwaumba. Soma. 5 mstari wake wa 11. 11 inasema namna gani? Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kiti za kile kiti cha enzi. Alafu na za wale wenye uhai. Kwa hivyo akasikia sauti ya malaika wangapi? Wengi. Malaika wengi. Kwa hivyo malaika ni wengi. Tuende kazi. Na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000. Kwa hivyo sikiliza, hesabu ya wale malaika ilikuwa mara 10,000 mara 10,000, alafu na 1000 mara 1000 na 1000 mara 1000. Hao ni wachache kweli? Si wachache. Hao ni wengi sana ambao Mwenyezi Mungu aliweza kuwaumba. Na alipowaumba hawa malaika wako na uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni extraordinary kuliko wanadamu, si ndio? Ndio mwalimu. Ukienda usome hata katika Wafalme 19, tunaweza soma tu mtumishi. Wafalme ni wa pili. Ndio. Wa pili ama wa kwanza? Wa kwanza. Wafalme wa kwanza 19. Hebu ona kama ni hiyo 33. Ni Wafalme wa pili. Wa pili, sawa. Ndio. Inasema namna gani? Wafalme wa pili 19:33. 19:33. Biblia inasema njia ile ile aliyojia, kwa njia hiyo atarudi zake. Twende. Wala hataingia ndani ya mji huo. Alafu asema Bwana, maana nitaulinda mji huo. Kwa hivyo ni Mungu anatoa ahadi kwa Hezekia, anamwambia mimi nitaulinda mji wa Israeli ama wa Yuda. Twende. Ni uokoe kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili yake mwenyewe, na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu Senakeribu ashindwa na kufa. Kwa hivyo Senakeribu ambaye alikuwa Mwasiria, Mungu anasema atashindwa. Tuende kazi. Ikawa usiku huo malaika wa Bwana alitoka. Kwa hivyo Mungu akaweza kutuma malaika wangapi? Malaika wake. Yaani ni malaika mmoja, si wengi. Ndio. Alituma malaika mmoja akafanya nini?
akakiingia kituo cha Waashuri, alafu akawapiga watu 185,000. Akawapiga watu 185 nini? Elfu. Kwa hivyo walikuwa wachache ama wengi? Walikuwa wengi. Walikuwa wengi sana. Kwa hivyo Mungu aliumba malaika wengi, na kwa hivyo malaika mmoja ako na uwezo. Na unaona alitumia malaika mmoja kuangamiza watu wengi 185,000. Hao ni watu waliangamia kwa nguvu za malaika mmoja. Kumaanisha malaika walipewa uwezo ambao si uwezo wa kawaida. Sasa tungependa kuwapa kisa fulani kwa ambao umeweza kubaki. Haya, kwa muda mchache ambao umeweza kubaki, ningeweza asante. Kwa muda mchache ambao umeweza kubaki, ningependa niwaletee kisa fulani. Na kisa hiki ambacho naenda kuwaletea ni kuhusu malaika fulani. Na huyu malaika ndiye chanzo cha mambo kuwa jinsi yalivyo duniani. Kumbuka tulisema ya kwamba Biblia ni maneno ya Mwenyezi Mungu, amejifunua kwetu. Na si hivyo tu, Mungu amefunua mambo yake katika maandiko. Kitabu kile cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 24 mstari wake wa 15, Biblia inasema namna gani mtumishi? Kitabu cha Zaburi 24 mstari wake wa 15. Mpendwa, anataka ujue ya kwamba katika neno la Mungu kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, tunaona ya kwamba kuna mambo Mungu anatufunulia ili kwamba tuweze kumjua zaidi. Na pia haya mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili ya kujibu maswali tulio nao kama wanadamu. Mfano, watu wanauliza maswali, mbona ulimwengu uko jinsi ulivyo? Mbona watu wanauawa? Mbona maisha yanaendelea kuwa magumu? Na mbona mambo yanaenda hivi kana kwamba hakuna Mungu? Wengine mpaka wamefika kwa conclusion wakasema ya kwamba hakuna Mungu. Lakini leo mpendwa, ningependa kujibu maswali yako kutumia neno la Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa maana Biblia inaweza kujibu mambo yote, si ndio? Isaya 30 soma hiyo Zaburi kwanza, inasema 24:15. 25:14. Zaburi 25 mstari wa 14 inasema, 14 inasema, soma. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Kwa hivyo kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, kwa wale watakubali wafundishwe katika shule ya Mwenyezi Mungu, Mungu atawapa siri zake. Yaani yale mambo ambayo hayaeleweki na watu wa dunia, yale mambo ambayo hata wanasayansi hawawezi kuelewa, wale wanaomcha Mungu wao watajua. Bwana asifiwe. Amen. Na kwa hivyo ndio maana niko hapa ili kwamba nifunue siri za Mungu na siri za maisha ambazo ziko katika ulimwengu huu. Inasema, malizia fungu, naye atawajulisha agano lake. Naye atatujulisha agano lake. Kwa hivyo atatujulisha kupitia kwa neno lake, si ndio? Hapo ndio kuna siri, na hapo ndipo agano lake tunajulishiwa kupitia. Kitabu ni cha Isaya. Sikiliza vile Isaya anavyotuambia. Ikiwa uko na swali lolote, unafaa kutafuta majibu wapi? 34:16. 34:16 kitabu cha Isaya inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hivyo Isaya anasema ukiwa na maswali fanya nini? Tafuta wapi? Katika kitabu cha Bwana. Kwa hivyo tafuteni katika kitabu cha Bwana mkafanye nini? Mkasome. Kwa hivyo hatujaambiwa tutafute kwa vitabu vingine, si ndio? Ndio mwalimu. Tusitafute katika vitabu vya wa filosofia. Tusitafute katika vitabu ambavyo vimeandikwa hadithi za kizee pale. Hapana, tumeambiwa tutafute katika kitabu cha nani? Cha Bwana. Kumbuka jana tulisoma kitabu cha Bwana ni nini? Ni Biblia, kwa maana iko na maneno ya nani? Ya Mungu, si ndio? Ndio. Tuende kazi.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Kwa hivyo ikiwa uko na swali lolote, inasema alitakosa kuwapo katika Biblia, si ndio? Ndio. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa hivyo hiyo Biblia itajieleza na vifungu pia vitaunganika ili kutupa majibu ya maswali tuliyo nayo, na yale ambayo hatuwezi kuyajibu bado kuna jibu kwa hayo maswali. Kumbukumbu la Taurati 29:29. Kwa hivyo nimeanza rasmi kujibu maswali ambayo watu wanajiuliza kuhusu Mungu na kuhusu masuala yalivyo katika ulimwengu wetu. Twende kazi. Nasema 29:29, twende. Mambo ya siri ni ya Bwana. Ati mambo gani? Mambo ya siri ni ya nani? Ni ya Bwana, alafu Mungu wetu. Lakini mambo yaliyofunuliwa. Kumbuka Mungu alijifunua kwa manabii na akajifunua kupitia Kristo, kupitia mwana, si ndio? Na yaliyofunuliwa yako wapi? Kwa Biblia. Kwa Biblia anasema, lakini yaliyofunuliwa ni ya nani? Ni yetu sisi na watoto wetu milele. Bwana asifiwe. Ni yetu sisi na watoto wetu nini? Milele. Kwa hivyo yale yamefunuliwa kwa Biblia nitawaletea, ni yetu sisi. Kwa hivyo uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Mbudha, uwe Muhindu, haya yamefunuliwa kwetu sisi zote. Kwa hivyo sikiliza kwa makini ukaweze kujua chanzo cha matatizo yetu hapa duniani. Sasa turudi nyuma, mtumishi. Ndio. Tuangalie kwamba Mungu alipowaumba malaika, kuna malaika mmoja aliyemuumba alikuwa tofauti sana, si ndio? Ndio. Kitabu kile ni cha Isaya 14 mstari wake wa 12. 14:12 inasema namna gani? Biblia inasema, twende. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Hilo fungu linaanza kwa kutushtua kidogo. Yaani kuna aliyeanguka. Swali ni je, huyu aliyeanguka kutoka wapi? Mbinguni. Tulisema mbinguni nani wanakaa pale? Malaika, si ndio? Na unaposikia jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, kwa hivyo automatically tunajua huyu ni malaika aliyefanya nini? Aliyeanguka. Swali, nini imefanya akaanguka? Twende kazi. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Kwa hivyo huyu malaika anaitwa nyota ya alfajiri. Katika Kiingereza ama katika Kiebrania anaitwa Lucifer katika Kiebrania. Twende. Mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Kumbe huyu malaika aliyeanguka kutoka mbinguni, tena tunaambiwa ndiye ameangusha nini? Mataifa. Na yeye ameanguka na anaangusha mataifa. Kumaanisha huyu ndiye chanzo cha mataifa kuanguka. Tunataka tumjue huyu malaika ambaye kwa Kiebrania anaitwa Lucifer ama nyota ya alfajiri alikuwa nani na aliumbwa kwa njia gani? Ezekieli 28. Ezekieli 28. Ezekieli 28 mstari wake ni tuanzie mstari wa 13 kunradhi. 13. Twende. Inasema, ulikuwa ndani ya Adeni. Tuanzie 12. 12 asema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie nini? Bwana Mungu asema hivi. Sasa sikiliza, Bwana Mungu asema hivi kuhusu huyo malaika. Naam. Wewe wakitia muhuri kipimo. Huyu malaika alikuwa anatia muhuri nini? Kipimo. Twende. Umejaa hekima. Alikuwa amejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Na alikuwa amejaa ukamilifu wa nini? Wa uzuri. Kumaanisha huyu malaika alipoumbwa aliumbwa kama malaika wengine, si ndio? Lakini yeye akaongezewa zaidi. Akawa ndiye muhuri wa kipimo, wa kukitia muhuri kipimo. Na aliumbwa kwa uzuri na hekima, si ndio? Twende kazi. Tuambiwe vile alivyoumbwa. Twende. Ulikuwa ndani ya Edeni. Kumbe huyu malaika aliyeanguka, kabla hajaanguka alikuwa katika Edeni, bustani ya nani? Ya Mungu. Twende. Kila jiwe la dhamani lilikuwa kifuniko chako. Na kila kifuniko cha dhamani kilikuwa kifuniko
kifuniko chake kama gani? Akiki na nini? Yakuti na nini? Manjano na nini? Yakuti manjano. Twende. Yakuti manjano. Alafu almasi na nini? Zabarajadi na nini? Shohamu na nini? Yaspi na nini? Yakuti samawi na nini? Zumaridi na nini? Baharamani na nini? na dhahabu. Na dhahabu. Vitu hivi vyote vilikuwa kifuniko chake. Yaani unaweza ona uzuri huyu malaika aliumbwa nayo. Alafu kazi ya matari yako na filimbi zako, kazi ya mandhari yake na filimbi zake zilifanya nini? Ilikuwa ndani yako. Kumbe huyu jamaa alipoumbwa aliumbwa mpaka na filimbi, si ndio? Ndio. Ukiangalia katika Kiingereza inatumia jina pipes and timbrels, si ndio? Ndio. Hizo ni ala za mziki. Na kwa hivyo huyu malaika aliumbwa na kaumbwa kwa uzuri sana, na ikawa kwamba yeye ndiye mwanamuziki pale mbinguni. Tuende kazi. Katika siku ya kuumbwa kwako, katika siku kumaanisha huyu malaika aliumbwa, si ndio? Ndio. Kwa hivyo katika siku ya kuumbwa kwa huyu malaika zilitengenezwa tayari zile vilimbi, na hivyo vitu vyote alipata vilikuwa vimetengenezwa tayari. Tuende kazi. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Kwa hivyo alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Tuende kazi. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Alafu ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Kwa hivyo alipoumbwa, Mungu hakuumba malaika aliyeanguka, si ndio? Ndio mwalimu. Alikuwa mkamilifu tangu ile siku alipoumbwa. Kumaanisha Mungu alipoumba huyu malaika alimuumba kwa njia nzuri. Dio. Na njia ya ukamilifu. Naam. Yaani njia ambayo ilikuwa inapendeza na ilikuwa ni njia ya uzuri na ambayo ilikuwa inaendana na mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini nini kilichotokea? Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hivyo huyu malaika hapa ametiwa doa, si ndio? Alikuwa sawa, alikuwa msafi, alikuwa hata anaonyesha utukufu wa Mungu, lakini sasa amejitia doa. Na ni doa lipi? Biblia inasema uovu ukaonekana ndani yake. Jina lake huyu malaika tulisema anaitwa namna gani? Luciferi ama Lucifer katika Kiebrania. Sasa tuangalie uovu ulionekana ndani yake namna gani. Kitabu ni kile cha Isaya 14 mstari wake ni wa 13. Sasa Isaya 14:13. Sasa kumbuka Biblia inatupa majibu ya maswali tulio nao. Kwa hivyo wale ambao wanauliza mambo haya yalianza lini ama mbona ulimwengu uko jinsi ulivyo, tumeambiwa kuna malaika aliyeanguka kutoka mbinguni na aliangusha mataifa. Na jina lake anaitwa nani? Luciferi. Alikuwa mkamilifu, lakini ikafikia mahali uovu ukaonekana ndani yake. Sasa ndio Biblia itueleze uovu huo ulioonekana ndani yake ni upi. Tuende kazi. Nasema nawe ulisema moyoni mwako. Kumbe hapa ndio doa liliingia. Naam. Alisema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni. Alisema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu, yaani malaika. Twende. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Alafu nitapaa kupita vimo vya mawingu. Nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo akasema anataka afanane na yeye aliye juu. Aliye juu ni nani, mtumishi? Mungu. Kwa hivyo huyu ni kiumbe ambaye ameumbwa, lakini anataka, kwa sababu ameumbwa kwa uzuri, anataka afanane, yaani anataka awe na cheo kama cha Mungu aliyeumba. Ndio. Ujue ukienda mahali popote kuna order, si ndio? Ndio mwalimu. Kuna mpangilio, kuna kiongozi, kuna msaidizi na kuna wengine wanakuja chini, si ndio? Ndio mwalimu. Lakini sasa huyu wa chini anataka aje juu akatoshane na muumbaji. Kitu kingine, huyu Luciferi alitaka ibada ya malaika. Alitaka abudiwe na malaika. Kumbe huo ndio uovu ulioonekana ndani yake, kutaka kuabudiwa kama Mungu. Na kwa hivyo huyu jamaa alipotaka hivyo, akaanza mpangilio
wa kupinga serikali ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa dakika hizi chache zimebaki, mtumishi, ningependa tuweze kuona alifanya nini huyu malaika alipoanza kuwa na mpango huo. Huyo malaika alianzisha mafundisho ya uongo kwa malaika mbinguni, Ndio. Akaanza kuambia malaika wengine kwamba Mungu si vile alivyo. Ndio. Kwa Mungu si upendo vile anavyosema. Mungu si mzuri vile anavyosema. Akaanza kuonyesha malaika kwamba Mungu si mzuri. Ndio. Mungu si wa kuaminika, he cannot be trusted. Ndio. Na ajabu ni kwamba, mtumishi, kuna malaika walikubaliana na hoja zake. Ajabu. Unakumbuka tulisema malaika waliumbwa wangapi? Wengi, walikuwa maelfu, si ndio? Tukasema kwa lugha ya leo Biblia ingesema matrilioni ama trillion of angels. Ndio. Trillions of angels. Na kwa hivyo basi, akaanza kuwadanganya. Kumbuka Mungu pia alikuwa anampa nafasi. Ndio. Na alikuwa pia anajaribu kumzungumzia, kumuonyesha uzuri wake, kumuonyesha tabia yake. Lakini Lusiferi alikuwa ameamua moyoni mwake kwamba pia anataka ibada. Kitabu ni cha Luka 4 mstari wa 7. Niwaonyeshe kwamba huyu jamaa anataka sana ibada. Sitaanzia 6. Luka 4 mstari wa 6 hadi 7. Inasema, Ibilisi akamwambia huyu Lusiferi, baadaye ndiye aliitwa Ibilisi, si ndio? Tutaangalia, twende. Nitakupa wewe enzi hii yote. Akasema nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Alafu nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe sujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Kwa hivyo shetani kitu anataka, ama Lusiferi kitu anataka sana ni kusujudiwa ama ibada. Naam. Unishike vizuri, kwa maana hii itakuwa muhimu katika fundisho letu tunaloenda kuangalia kwaenda mbele. Na kwa hivyo huyu Lusiferi akaanza kusambaza uongo kuhusu tabia ya Mungu. Na Mungu alipojaribu kumuhimiza kupitia Kristo na akakataa, ilibidi sasa makao yake tena yasiwe mbinguni, si ndio? Sasa kukatokea kitu fulani mbinguni. Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7. Ufunuo 12 mstari wa 7 inasema namna gani? Kulikuwa na vita mbinguni. Ati kulikuwa na nini? Na vita. Wapi? Mbinguni. Kumbuka huyu Lusiferi alikuwa wapi? Alikuwa mbinguni. Na malaika walikuwa wapi? Mbinguni. Kwa hivyo sasa mbinguni kumetokea na vikundi viwili. Wale wako pamoja na Yesu, wale wanasema Mungu ni upendo. Wanasema Mungu, God can be trusted. Na kukawa na kikundi cha pili walioamini maneno ya Lusiferi, wakasema God cannot be trusted, kupitia kwa ripoti ya Lusiferi. Kumbuka kati ya Lusiferi na Kristo, anaye qualify kumfunua Mwenyezi Mungu ama kutuambia tabia ya Mungu ni Lusiferi ama ni Yesu? Ni Yesu Kristo. Ni Yesu. Kwa hivyo tunafaa tuamini maneno ya Yesu, kwa maana yeye ndiye anayekaa kifuani cha Baba. Lakini malaika wengine waliamini maneno ya Lusiferi. Ndipo sasa kukawa na vikundi viwili mbinguni. Na ikaonekana ya kwamba vikundi hivi viwili haviwezi endelea kukaa pale mbinguni. Kutakuwa na disorder na kutakuwa na confusion. Na Mungu hataki hivyo. Mungu anataka mahali kuna order. Kwa hivyo hawa waliomkataa Mungu hawangeachwa waendelee kuwa pale. Ndipo sasa Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 12:7, kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Alafu Mikaeli na malaika zake. Mikaeli ambaye ni Yesu katika sehemu ya Mungu na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao. Pamoja na malaika zake. Kwa hivyo joka pia alikuwa na malaika zake. Kumbuka sasa jina lake limeanza kubadilika. Limebadilika kutoka Lusiferi, yani nyota ya alfajiri. Sasa limekuja joka, si ndio? Na tena utasikia atagraduate tena. Tuende kazi. Nao hawakushinda. Kwa hivyo yule joka na malaika zake hawakushinda. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Alafu yule joka katupwa. Yule
joka akatupwa. Yule mkubwa nani? Nyoka wa zamani. Sasa huyo ndiye anaitwa tena nyoka wa nini? Wa zamani. Kwa hiyo baada ya kuwa joka alikuja tena akafanya kitu fulani. Naam. Tutaangalia kesho. Kuna kitu alifanya alafu akapewa title ya pili, nyoka wa zamani. Unaona vile anabadilika? Naam. Alianzia kwa kuitwa Luciferi, si ndio? Nyota ya alfajiri. Naam. Akageuka akawa joka. Naam. Sasa amekuwa nyoka ya nini? Ya zamani. Twende. Aitwaye Ibilisi. Tena akaitwa nani? Ibilisi. Na nani? Na Shetani. Shikilia hapo. Kwa hivyo anaitwa Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo wale ambao mmesikia habari zake ndio hiyo tunayemzungumzia. Ibilisi ambaye ni Shetani ni malaika aliyeanguka ama aliyeasi, si ndio? Sasa wale malaika ambao kumbuka akatupwa chini, si ndio? Hebu endelea mstari wa 10 inasema. 10 nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema. Hebu malizia hiyo 9. 9 inasema, audanganyaye ulimwengu wote. Audanganyaye ulimwengu wote. Twende. Akatupwa hata nchi. Yeye akatupwa hata nchi. Na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hivyo hakutupwa peke yake. Ndio. Alitupwa pamoja na malaika zake. Swali ni je, kumbuka kulikuwa na malaika matrilioni, si ndio? Maelfu mbinguni. Swali ni je, alianguka na malaika wangapi? Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 4. 12:4 neno linasema namna gani? Nasema, twende. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Anzia 3 ndipo waelewe vizuri. 3 inasema, twende. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Na tazama, joka kubwa jekundu. Nini? Joka kubwa jekundu. Kumbuka tulisema joka, Biblia imetuambia ni nani? Shetani, si ndio? Ndio. Alafu joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Alafu na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Twende kazi. Na mkia wake wakokota nini? Theluthi ya nyota za mbinguni. Kumbuka tulisema nyota za mbinguni ni nani? Ni malaika. Hiyo tulisoma, si ndio? Ndio mwalimu. Na Biblia imesema mkia wake wakokota theluthi. Ndio. Swali, je, shetani yako na mkia? Ama inamaanisha nini? Sasa mwalimu wa unabii atakuja kutueleza baadaye ya kwamba Mungu anaponena katika unabii anatumia mifano. Sasa msomaji, ningependa uende Isaya. Mfano wa mkia unaashiria nini? Kitabu cha Isaya 9:15. Isaya 9:15 inasema, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa. Na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Kwa hivyo inaashiria ule mkia uliokokota theluthi ya nyota za mbinguni ni mafundisho ya uongo ya shetani kuhusu tabia ya Mungu. Kwa hivyo alipowadanganya akawakokota theluthi. Ukisoma katika Kiingereza inasema a third. Theluthi ni a third. Yaani inamaanisha kama kuna moja kati ya watatu, si ndio? Ndio. Asante sana. Yaani moja kati ya watatu. Kama kuna malaika watatu, mmoja, si ndio? Kama kuna malaika 3,000 ni 1,000 akawadanganya. Kama kulikuwa na malaika trilioni 3, yeye alidanganya trilioni moja. Kwa hivyo huyu Luciferi alifanikiwa kudanganya malaika wengi, wakatupwa chini. Sasa swali kesho tutakuja kuangalia walipotupwa chini nini kilichotokea. Nini kilichofanya nini? Kilichotokea na walienda wapi? Wengine wanasema sijui anaishi chini ya bahari. Hiyo tutaangalia kesho. Wengine wanasema kwamba anaishi pale juu ya anga. Wengine wanasema ati shetani anaishi kwa mioyo ya watu. Tutaangalia siku ya kesho tuone alipotupwa alienda wapi. Na je, Mungu alimwachilia hivyo ama alifanya nini? Mungu aweze kuwabariki. Amina. Tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, ni asanti kwa nafasi hii. Tunaomba uzidi kutufundisha na kutujulisha kweli zilizo katika neno lako siku zote. Kwa wiki hizi 2, naomba uweze kutufunua masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho ili tuisikie sauti yako na kukuona wewe. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amina. Asante sana mwalimu, uweze kubarikiwa, Mungu akutie nguvu.
siku ya nyingine tena uje uweze kutufundisha neno la Mungu. Wimbo.